Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena katika kipindi chako cha Anashid. Mimi naitwa Fatma Yakub. Sasa leo siko peke yangu, naye Samira. Karibu. Shukran sana Fatma. Naye pia tunaye Sheikh Mudathir, sio mgeni. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa hiyo unajua siku hizi pindi tunakapoishi kuna vijana wengi sana na wanataka kuoa, pia wale ni wameoa wanataka kuongeza wanawake wa pili, unaona? Sasa inafikia pale ambapo hao vijana wanataka kuoa lakini kuna kwa zile pingamizi. Sasa unapotea, ndio nimekutana na fulani Fatuma anampenda lakini shida ni nini? Mahari. Sasa leo tutakuwa tunazungumzia mahari na mipaka yake. Sasa shehe yuko hapa ambaye atatuongoza na tutuambia yani mambo mengi tu kuhusu utoaji wa mahari, mahari ipi inafaa, gani ndo halali, gani ndo haramu. Kama una swali yote uliza tu. Na pia pale kwenye kurasa zetu za Facebook unaweza post swali lako, pia unaweza muuliza shehe swali yote ile na tiangazia. So shehe, ningependa kukuuliza, pengine ungetuambia mahari ni nini katika pengine ungebatiza maji yetu, mahari ni nini? Naam, alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba ushikilie mic vizuri. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa mbalimbali, na ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Mahari ni zawadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameita kama zawadi. Anayetoa mwanaume kumpatia mke anayetaka kumuoa. Hiyo ndio inaitwa mahari. Na wala haina kiwango. Haina kiwango cha? Haina kiwango, ya. Kwa hiyo leo Samira akitaka kulipwa milioni 10 ni sawa tu? Itategemeana. Je, ule mtu mfuko wake ni mzito mzito, unaona? Itategemeana maongezi yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mahari iliyo nzuri ni ile iliyowekewa wepesi. Naam, msimtie kiwewe mtoto wao wenyewe akaenda kujitia takitanza au kuiba kwa sababu anatafuta mahari. Kuna msichana mrembo amemuona, au lugha ya kisasa wengine vijana niita kifotabo. Anasema anasema bana, mimi sina amani, sipati raha mpaka nipate hizi senti. Kwa hiyo Mtume anasema mahari ndio nzuri ni ile iliyokuwa wepesi, na ndoa yenye baraka ni ile iliyotolewa mahari kiasi ambao kwamba si cha kumdhiki yule aliyotoa mahari. Naam. Sasa kuna wakati nilikuwa nimehudhuria harusi fulani kule pande za Kisumu. Naam, naam. Sasa yule binti alipoulizwa anataka mahari ya shilingi ngapi akataja. Sisi sema alitaja shilingi ngapi, lakini aliambiwa mahari yako sio mahari halali. Yaani sio mahari, yaani haikubaliki wa mahari. Kwani kuna aina tofauti za mahari? Kuna mahari inayokubalika na mahari isiyokubalika? Naam. Tuzo tukasema mahari ambayo kwamba haikubaliki ni ile mahari ambayo kwamba iko kinyume na sheria. Lakini mahari iliyoko kwenye sheria inakubalika. Na msikizi, watu wanaenda tofauti. Utaona sasa kama Uislamu, tutazungumzia hasa Uislamu. Mahari ni baina ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Ndio anataka waelewane kuhusu mahari. Ima kile kitakachopewa wazazi ni asante. Lakini mahari ni msichana mwenyewe atamke anataka kiwango gani kwa ule yule anataka kumuoa. Naam. Sasa ndio mahari, naam. Kuna hii swala la wasichana na wanawake kwa ujumla wanalipiwa mahari. Naam. Lakini kuna ile gharama ambayo mwanamume hakuweza kuifikisha. Naam. Na mzazi ikawa mzazi anambania yule msichana asitoke pale nyumbani kwa kuwa ile mahari hakufikisha. Je, hili swala la mahari linaweza kuchukuliwa kama deni akaolewa msichana kisha baadaye ile mahari kuendelea, au inafaa kulipwa at instant? Okay. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua katika huu ulimwengu, dada yangu Samira na dada Fatima hapa, ni kwamba katika wauaji au wenye kuolewa, kila mtu ana tarbia yake na kila mmoja kuna uwezo wake. Tukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haiwezi kuwa mahari pasina kuolewa na hakuna kuolewa pasina mahari. Tufahamiana? Na hili jambo ni lazima tulielewe. Na Mtume alinadi kabisa kwa vijana. Akasema, ya mashara shabab, enyi kongamano la vijana. Kwa nini anataja vijana? Mbona hakutaja wazee? Tufahamiana? Kwa sababu wasura anasema ujana nusu ya winda wazimu, kwa sababu damu ndio yakimbia. Na damu ya yule kijana bado inahitaji mambo mengi sana. Sasa Mtume akasema, enyi kongamano la vijana,
Man istataa minkum ribaa, atakayeweza kumiliki mwanamke, yani kumiliki si kwamba labda ndani tu, la, aweza kumiliki mambo ya ndani na aweza kumiliki mambo ya nje. Tafahamia, nadhani hapo inafahamika zaidi. Akasema faliyatazawaj, aoe, fa innaha aghaddu lilbasar, kwa sababu ni hifadhi la macho, wa hasanu lilfariji, naona, na ni kinga ya tupu. Na akasema faman lam yastati fa alayhi bisawmi, yule ambao kwamba hataweza akaona nikichukua msichana wenyewe itakuwa balaa, nyumba hapa haitolipwa, chakula hapo itakuwa, sasa tutarudi zama za maswahaba, nataka niwe kujifanya sahaba. Anasema hata mtume kwake alikuwa akikaa siku 30 hakuwashi moto, sasa nataka kurudisha wakati ule, lakini maisha yamekuwa magumu. Sasa tunapozungumzia masuala ya mahari, mahari ni kiwango ambacho kwamba wanakubaliana baina ya huyu mwanaume na mwanamke. Ikiwa mama ametia mkazo, sasa haiwezekani binti yangu labda nimemsomesha, nimemfanyia nini, unajua kuna mambo kama hayo. Mimi nimemsomesha, nimetumia gharama nyingi sana, siwezi kumwachia mwanangu kama tambara bovu, unaona. Sasa wakati mwingine tunakuwa tunatia dhiki kwenye Uislamu. Tunaangalia kwanza Uislamu, je, umeturuhusu hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man idha jaakum, idha jaakum, akiwajieni mtu ambaye kwamba yuko serious, man tarduna dinahu wa khulqahu, angalia mtu ameanza kwanza dinahu, akiwajieni mtu ambaye kwamba ana dini yake, amfahamu Mwenyezi Mungu, afahamu kuswali, afahamu sheria, unajua hii ndio big neema. Akija huyo mtu huyo, mnamridhia dini yake, wa khulqahu, na tabia, sio dini tu, mtu anaweza kuwa na dini na tabia zake mbovu. Tumeelewana? Kwa hiyo inaangalia dini yake na tabia zake ziko sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fazawijuhu. Mtu kama huyo ataweza kutunza binti yenu, muozesheni. Fa in lam tafal, ikiwa hamtofanya hivi, takun fasadan kabiran fil ardh, kutakuwa na ufisadi mkubwa katika ardhi. Ndio utapata wengine sasa wanazalia nyumbani, na alikuja mume wa halala, anataka kuoa, anataka kumstiri binti yule kama yule. Tafahamiane, tunavyo visa vingi. Mtume alituma swahaba mmoja, ni kisa maarufu, japokuwa nadhani mko na maswali mengi ya kuniuliza. Alipomtuma ule swahaba aende kwenye nyumba fulani kaoe, lakini malasafu shadidi, swahaba huyu alikuwa na sifa nzuri na alikuwa na dini, lakini naye pia alikuwa amekosa sifa zingine. Tafahamiane, dada Fatma, kama vile aje seme bwana, nimetaka yangu Fatma, Fatma ndivyo mrembo au Samira ndivyo mrembo, lakini mwanaume huyu, kijana huyu, cha kwanza kijifupi hasa. Tafahamiane, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amemtumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hani kijifupi, kisha sura yake yenyewe imekaa kushoto kulia. Tafahamiane, hafahamiki, si handsome kwa lugha sasa wanavyosema. Na kisha kitu kingine ni fukara hasa. Alipoenda kagonga pale mlango, baba katokezea mlangoni. Haya, shida yako? Bwana, mimi nimeagizwa hapa. Umeagizwa na jambo gani? Mtume ameniambia hapa kuna binti mniozeshe. Ule baba akasema salala. Hebu ujitazame sura yako ilivyo mbovu. Hivi katika huu mji wote nani atakubali waolewe na wewe? Lakini wakati ule akizungumza hivyo, binti amsikia akiwa ndani. Ha! Swahaba akajisikia unyonge sana. Mama ankuja tena, sisi tukuozeshe. Wewe nenda zako bwana. Hakuna kukuozesha wewe. Kijivu bije, si sura yenyewe huna kuweza kukubalika kuoa. Angalau kidogo ungekuwa huna mali, lakini kama handsome angalau kidogo. Tukajua angalau binti yule ameenda. Lakini sasa hata urembo hauna. Swahaba kaona la makubwa haya. Akarudi. Aliporudi, ule binti akawafuata baba yake na mama yake. Akafuata akamwambia, jamani, hivi nyie ndio mnaweza mkarudisha mtu aliyotumwa na Mtume na Mwenyezi Mungu? Ikawa ule sahaba aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na unyonge, Mtume akamuuliza, vipi, haukufanikiwa? Akasema, afadhali kutokufanikiwa, basi angalau nikaambiwa tu kwa usalama nenda. Pia hata makombora nimepigwa.
Kunani akasema kadhaa na kadhaa, ndio sahaba hata aya ilishuka kwa sababu yake. Tunafahamiana? Eh, yani nyinyi mnarudisha mtu ambaye kwamba aliyotumwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa sababu ya kutaka uhai wa dunia. Basi yule msichana akasema mimi niko tayari kuolewa na huyo binti na huyo sahaba, mimi nimesharidhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawaeleza vile Mwenyezi amezungumza, wakasema sasa sisi tumekubali binti yetu afanye nini, aolewe. Baada kuwa wameolewa, kukawa na baraka katika kizazi chao. Tunafahamiana? Lakini sasa tunachokizungumzia sasa, mzazi kama huyu amekataa, hiyo si sheria, kwa sababu binti kakubali. Pengine labda kama mzazi amekataa kwa malengo kuwa huyu kijana labda ana tabia mbovu au ana sifa mbaya katika ana dini ana kadhaa, yaweza kazingatiwa. Lakini sasa, kama hakuna hayo haiwezi kazingatiwa. Kwa wazazi kukataa. Sasa ikitokea wazazi wamekataa, lakini yule kijana na tuseme yule binti wanapendana, wanaweza kukubaliwa pengine kwenda kuoana kwa siri pengine? Wataitwa kwa kadhi. Wataitwa kwa kadhi. Kadhi atawauliza. Ikionekana kukataa kwao kuna misingi, basi hakuna, hawezi kuoana. Ikiwa kukataa kwao hakuna misingi ya kisheria, basi kadhi ana uwezo wa kuwafungisha ndoa wasichana wale. Msichana yule na la namna. Maadamu hawataki kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukirejelea pale kwa mahari, ningependa kuuliza hivi. Kama tuseme yule binti amesema mahari, tuseme anataka kuolewa na laki, tuseme 800 hivi. Kwa hiyo hiyo mahari unaruhusiwa pengine huyu kijana anaweza akalipa ile mahari nusu nusu, na kulipa nusu kisha akamwoa, akanegotiate, yani nakubaliwa kunegotiate mahari? Naam, naam. Ile swali imeuliza nzuri sana. Hata juzi nikiwa lecture msikiti wa Next Kamkunji Police Station. Swali kama hilo niliulizwa. Je, mtu anaweza katoa mahari kwa mkopo? Sifahamiana. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa. Waweni waliopendezesheni baadhi ya wanawake. Si wanawake wote tunaweza kuoa. Sifahamiana. Ilipokuja fankihu ma taba lakum. Oweni waliowapendezesheni. Na ndio maana katika kuoa au kuolewa, hauwezi kumforce mtu. Na wale wanayetumia kuforce watoto wao au kumforce mtu ni makosa. Natakiwa mtu mwenyewe aridhike, ndio kesho na kesho kuta kitokea kutokea. Najua nimeenda mbali na swali uliniuliza, lakini nimeona hapa pia kuna muhimu. Tunafahamiana? Ili katokea kutokea watajuana. Mimi mpaka haya yalitokea tufanye nini? Ni sisi wenyewe tuliamua. Tunafahamiana? Sasa ikawa kwa kule amependa katika baadhi ya wanawake, kwa sababu tukisema baadhi ya wanawake, mtu kama huyu mwenye kuoa haweza kuwa shangazi yake, haweza kuwa dada yake. Na ndio maana baadhi ya wanawake tunafahamiana waliopendezeshwa na yule, na ndio Mwenyezi ameumba watu tofauti. Uwezo kumuona mtu na mdharau, kumbe kuna mtu mwingine halali hahanywi mpaka sikia sauti yake. Tunafahamiana? Na akisikia unamtukana, yani unamtia maradhi yeye. Anasema kwa nini unamtukana mtu kama huyo? Sasa fadhali nitukane mimi. Unaona? Hiyo ni siri Mwenyezi Mungu ameweka katika baina ya watu kupendana. Sasa mtu kama huyo amekuja aka binti, mimi pamoja na kupendana na wewe. Mimi bwana, kusema ukweli, mimi nikauka nikuvae. Na unajua kuna kitu kizuri katika maisha kwa kama kuzungumza ukweli. Unajua watu wengi huwa hawataki kuzungumza ukweli. Hutaka kujitia yani maisha ya juu, na ile hali hakufika maisha ya juu. Akasema mimi kweli tumependana. Na mimi niko tayari kukuoa, lakini bwana, hizo pesa ninazozungumza, mimi ndoto kwangu. Hata kushika nusu yake sijawahi kushika. Tumeona? Ima sasa ni huyo binti kumtilia wepesi au kazi ngumu pale pale. Kasema sasa kwa sababu tumeshaamua kuoana, mimi naonaje bana, nitakuwa kwa mkopo. Sawa? Mimi nitatoa kiwango fulani. Kwa mkopo namaanisha alipe nusu ama alize nusu. Naam. Yaani tukimaliza kwa mkopo, anaweza kaoa kwa mkopo hata bila kutoa kitu. Maneno tu kwa kukubaliana. Tunafahamiana? Yaweza kukubaliana maadamu ameweka agreement. Na ile hata akawa ameenda mbele ya haki, ni lazima ilipwe. Ile ni deni. Na hapa ndio kuna makosa yanafanyika. Unakuta leo watu wameoana,
alilipa nusu. Labda na mahari yake ilikuwa ni 1500. Amelipa 250. Imebaki 250. Wameishi, wakaishi, wakakosana. Baada ya kukosana, si mke kujitoa, mme mwenyewe akasema nini? Ondoka, mimi sikutaki. Wewe si mke wangu. Sawa? Ni kwamba ni lazima alipe mahari. Baada ya talaka. Naam, amlipe kwanza mahari yake. Hata kama hata mlipa kwa wakati huo, hiyo ni deni. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu atailipa. Kwa hiyo ni lazima wenye kuoa kwa mikopo wajue. Na kisha kuwapa wale ambao kwamba wale, kuna watu wameoa kwa kugonda. Sawa? Kuoa kwa kugonda tuwafahamu. Anasema come stay. Sasa wale wenye kuoa kwa kugonda, sasa utaona kama saa hizi hauza kachunga, hata hii ni Ashhurul Hurum, ni miezi mtukufu. Sasa wao target yao mwezi wa Ramadhani kikaribia. Sasa mwenzangu Bi Khadija, tafadhali bwana, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu, umekuja mwezi wa tauba. Tufahamiana? Tasubihi ndefu kweli kweli, unaweza kufikiri mcha Mungu kama yeye hakuna. Tufahamiana? Wanatengana, haya ni makosa pia. Kwa hiyo tukizungumzia masuala ya mahari, ni kiwango ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakukarifisha kuwa ni lazima kiwe kiwango fulani, kwa sababu watu wako uchumi tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine ukimtajia shilingi 1050 tu Bi Fatma, hapo tayari anapoteza fahamu. Sasa 1050? Naam. Naam. Na vile labda mfano mimi nimependana na mtu. Naam, naam. Na kweli nataka hiyo 1000. Naam. Nataka kweli hiyo 800. Naam. Na maybe mimi kwetu tunajiweza, sio kama vile yule kijana. Na nakuruhusu. Mashallah, yani yeye kwa dini mashallah, tabia mashallah, lakini Allah hakumpa kile ambacho mimi labda nimepewa. Naam. Je, inawezekana labda tushikamane kama wapenzi wawili, akuwe labda tunaweka account, tunalipa, tunaweka pesa fulani, tunasaidiana. Je, kuna huko kusaidiana kulipa mahari? Kulipa mahari. Hilo swali nimeuliza swali nzuri sana. Na yako? Kwa sababu kuna wengine sasa anakuja hasa sasa anasikiliza. Wewe si ni mchuzi kwa nani? Yaani maana yake kauka nikuvae wewe. Si tumependana. Tumependana. Wewe si kauka nikuvae. Lakini sasa mashallah una dini, mashallah akhlaq zako ni nzuri. Lakini hauna chochote. Sasa mimi kwa sababu na mali, ngoja mimi nijilete tu, tukae tu tusukume maisha, kwa sababu mimi kuna uwezo. Sheria ya Uislamu ni makosa, haifai. Tafahamiana? Ni lazima yule mwanaume fanye nini? Ajikakamue, hata kama ni shilingi 5. Atoe. Tafahamiana? Atoe, hata kama baadaye ukija kutukana, wewe ni wana shilingi ngapi wewe? Wewe si wana shilingi 5 tu peke yake? Mwanaume gani? Mwanaume makanzo tu peke yake? Tafahamiana? Kutoa zile ile inamaanisha kwamba amejilipia mahari yake mwenyewe. Naam? Yeah. Sasa hiyo inakuwa haifai. Aliyopewa nafasi hiyo ni Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peke yake. Khalisatan min dunil mu'minin. Mtume ndiye alikuwa na opportunity kuwa mwanamke anaweza kaja akasema, ya Rasulullah, nimekumind na nimekufagilia kuwa nataka huyu mume wangu. Na mtume akafanya nini? Akamua kama Bi Khadija. Tufahamiana? Bi Khadija akajitosa akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka unioe. Na wala si aibu, japokuwa kwa sasa hii huu wakati tulioko nao ni taabu. Tufahamiana? Kwa nini sasa inna lillahi, dunia imeisha basi, mpaka huyo anasema ni muoe. Lakini kitu cha kawaida, tuwafahamiana. Bi Khadija alijitosa, lakini sasa kwa hawa, kwa sisi waumini wengine, ni lazima ujikakamue, ndio sheria ya Uislamu. Kwa hivyo hata kama ni aya kadhaa unaweza kusema nitaka kwa hivyo na mahari yangu iwe ni kusomesha msahafu yafaa pia. Kwa hivyo inamaanisha Sheikh ya kuwa inawezekana kwa mwanamume kuchanga pesa na mke mwenzake. It's like mimi naweza kubaliwa kutoa kiwango fulani, alafu yeye atoe kiwango fulani, ikue tumejumuisha, si eti hajatoa ametoa, lakini tunajumuisha kwa kuwa hakuwa na uwezo fulani. Umeelewa? Mkimpa kama zawadi. Simwambie eti nenda ukatoe mahari. Aiyo. Mwambie hizi nitakupatia kama zawadi. Tayari kama mpa kama zawadi akakataa, akasema bado mimi siwezi kutoa hiyo ile yote. Itakuwaje? Sasa huyo ni jeuri. Lakini kuna watu wengine ufukara wake umezidi mpaka inakuwa kama ule sahaba alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa sadaka. Akasema, ya Rasulullah, toa sadaka mimi mwenyewe, bala tupo ya Rasulullah. Akasema,
Basi hata tende utoe, akasema hata mimi mwenyewe nikazipata hizo tende nafurahi. Ndio sallallahu alaihi wasallam alipomletea zile tende. Yeye mwenyewe akazaja rasa mimi mwenyewe muhitaji. Unasemaje? Sasa kuna watu kama hao. Sasa ikiwa mtu kama huyo kiufupi ni lazima atatoa mahari. Atatoa mahari. Sasa ikiwa wewe mwenye ku mliokubaliana mahari, ukaona hali yake ni mbaya na nini, ukasema bwana nimekusamehe hili mahari. Taib. Sawa? Nitolee kwa kiwango fulani utakachokiweza. Taib. Bado inakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunayo aina tofauti za nini? Ama tunayo aina tofauti kwa sababu kuna wale wa tuseme wa mabinti ambao ni wacha Mungu sana. Wanasema mimi sitaki pesa, nataka tu nipe Qur'ani imenitosha, inakubalika kama ya yafa. Hata kama ni shahada mtu labda si Muislamu anasema bwana mimi nataka kuolewa lakini mahari yangu ni shahada. Shahada. Naam. Sasa ukija katika hizi harusi zetu za Waswahili ama za Kisomali sijui, unapata pengine mtu anasema anataka niende nikaoe. Lakini tuseme anasema hii wiki napanga nitakuja kulipa mahari. Alafu sema baada ya wiki tatu nitakuja nioe. Sasa pengine ikatokea bahati mbaya yule mwanamume akafariki na ashalipa ile mahari. Sasa ile mahari inafanywa vipi? Mahari itarudishwa. Tayeb. Atarudisha mahari kwa watu wake. Ikiwa kuna mdogo wake au ndugu yake. Ukamwona huyu si kama yeye tu bana. Anaweza kukaa na sema ndugu yake. Na alikuwa na wasiwasi. Lakini sasa kuna mambo mengine yamfanyika makosa. Utaona leo watu wametoa mahari, sio? Tayeb. Mahari imetolewa. Watu wanaenda picnic Dubai, nchi zingine za ngambo, wapi ku kama vile yani kufanya shopping. Wakienda kama hawana mahrim wa kisheria wa kuweza kuwa guide vizuri, bado ni makosa. No. Na haya yanafanyika sana. Tufahamiane kwa sababu hawa huyu ametoa mahari tu lakini haijafungwa ndoa. Tufahamiane. Bado hawajaruhusiwa kuwa ni halali. Sasa wanapochukuana wakaenda miji mingine wakalala kwenye mahoteli wakafanya kadhaa na kadhaa, bado ni makosa. Tufahamiane. Pamoja kwa imeshatolewa mahari nyumbani kwa wao, wameshamjua mtu kama huyo. Tufahamiane. Bado mambo kama hayo ni makosa. Na shekhe, kuna hili swala la maybe nimeolewa na bahati mbaya mume wangu kafariki. Sasa hiyo deni ambayo si ni deni, inafaa kuwa ni deni hiyo. Mwanamume kafariki, je, inakuwaje katika utoaji wa hiyo mahari? Watu wake. Watu wake. Watu wake wanatoa. Wanatoa watu wake. Kama na baba. Atasema kijana wangu akiwa amebakisha ngapi? Bakisha kiwango fulani. Masala haya huja katika masala ya tutaenda mpaka kwenye masala ya mirathi. Kabisa. Mambo ya kuhusu mambo ya mirathi. Inaangaliwa yule ambao kwamba anaweza kumrithi huyu marehemu. Huyu mayiti nani anafaa kumrithi? Yule ambao kwamba yuko kipawa cha mbele ndio anaweza kufanya nini? Kumlipia. Hana uwezo huyo, inaenda ikifuata nani ikiwa ndugu yake yuko ambao kwamba na uwezo anaweza kusema kitu gani. Tunafahamiana? Kama juzi kuna mtu aliolewa ikitolewa mahari akasema yeye kaona pesa atakazozitaja ni nyingi. Akisema ni mimi binti yangu auza katoka hapa mpaka iletwe hapa 1700. Kumbe uko wenyewe anatajia 1700 kwao ni kama kununua nyanya sokoni. Tukafikia hapo tumetoka mbali tunakuja kutajiwa kitu 1700, ya cheki ya. Hapo. Sasa watu wakatoka pale wasa, tulikosea bwana, fadhali mngeniacha mimi niko pige milioni 2. Tumeambiana. Kwa hiyo ni uwezo wa watu, unaona? Katika Kiislamu nasikia kuna ile wanasema kuna aina mbili za mahari. Naam. Kuna ile kuna hii wanasema mahri al-musamma na mahri al-mithl. Pengine ungetueleza hizi mahari mbili ni mahari aina gani? Unajua mahri al-musamma ni mahali ambao mahari ambao kwamba yatamkwa. Na imetolewa kiwango ambacho kwamba chaeleweka. Yaani mtu ametoa pesa 1100. Yaani msamma. Sawa? Mahalul mithli ni mahari yenye kufananishwa na kiwango cha ile pesa. Unafahamiana? Mfano ngamia wangapi watafikia kiwango cha milioni 1. Hiyo ndio inaitwa mahalul mithli. Yaani kafananishwa.
ukasikia bana Bi Fatuma umetolewa ngamia 100, Allahumma mwenyeza kujalie pia inshallah taala. Amin. Amin. Ametolewa ngamia 100. Sasa ile inaitwa ni mahalul mithli, imefananishwa na kiwango cha ile setting ambayo kwa mingetolewa kamilifu. Au kiwango mfano cha dhahabu, hiyo ni mahalul mithli. Yaani mtu ameolewa na dhahabu ya kiwango gani? Tufahamiane. Ile inaitwa mahalul mithli. Na baada za kubaliwa. Sasa tukitazama kule kwenye kurasa zetu za Facebook ambayo ni @andashidy254. Kwa hiyo unatazama sasa hivi kipindi chako ni Andashid, na leo tunazungumzia mahari na mipaka yake. Kwa hivyo feel free kuuliza swali yoyote. Sasa kuna ameuliza swali anasema, siwezi kulipa mahari niliyotakiwa nitoe, nifanyeje? Ndio hapo, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu huwa kalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Mimi nimeenda kuoa. Au ni first wife au second wife. Tulivyofika pale bane, mahari inaitakiwa hapa, kama hamna shilingi 1200 afadhali mrudi. Sawa? Na ukaangalia uwezo ule hauna. Sasa ni wewe utakavyozungumza na yule mtu. Amekataa basi. Tayeb. Sawa, huwezi kusema sasa hapa ni lazima. Tuefahamiana? Japokuwa kuna njia nyingi za watu wanajitetea, bwana mimi ukinikataa basi naona sina uhai, nitaenda kunywa sumu, vitisho hivyo. Tumeona. Abia kwa nataka kujua kwa sababu yangu. Basi hakuna haja kujua. Tuefahamiana? Na hizo bado si makosa kwa sababu ni katika njia ya kheri. Tuefahamiana? Lakini akifanya kweli kwenda kujua ni moja kwa moja motoni. Nitakijua kwa sababu eti labda nikataliwa pahali. Sasa kaona hana uhai, afadhali jimalize, basi anajitia motoni mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema ni kama amenishtaki mimi. Lakini siku hizi unapata kwamba kuna watu pengine wanapendana. Akakutana na wewe, unajua siku hizi watu wanakutana wanazungumza. Kwa sababu imemtokea rafiki yangu amempenda msichana fulani, wameongea, wamekaa chini. Unajua uwezi tu kwenda kumposa mtu, unajua hali ya huyo mtu wako ni kwenda kuku, unajua hali yake iko vipi. Sasa amezungumza akamwambia, mimi kutolea mahari naweza kukutolea hivi hiki kiasi fulani. Wakakubaliana, wakazungumza na wazazi wakakubali. Sasa baadaye huyu kijana ashajua, ashapanga ndoa, anaenda kufanya lini. Akienda pale anaenda kwa Julia wazazi, hali ambe vipi, sasa mwezi ujao tunafanya harusi. Akasema hapana, kuna mwingine amejitokeza, amekuja na hela nyingi, sasa huyu ndiye anafaa kumwoa binti yetu. Sasa ile imemkera sana rafiki yangu, akamwita ile mchumbake, akamwongesha, akamwambia vipi, mbona unifanyia hivi, tulikuwa tumeshaongea, nikasema nitatoa hichi, lakini sasa ni kama umeshamkubali yule mwingine kwa sababu ana hela nyingi. Akasema hapana, mimi sijakubali, lakini wazazi wamenilazimisha kukubali. Sasa mambo kama hii ni wazazi wanaingilia maneno ya mahari na kwa vipi? Na Fatuma nisikia. Moto hiyo. Anasema kweli. Mimi kabla hajazungumza, nilikuwa nataka kumwambia bwana, inaonekana baada yake kulikuja mtu mfuko umetuna kulikuja. Naona mambo mengi yanatokea kwa sababu hiyo. Sasa mambo kama hayo mimi nataka zungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuoa na kuolewa, Mwenyezi anasema min ayatihi, kitoka maana na kujulikana Mwenyezi Mungu. Ana khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ni kuwaumbia kutoka maana na nafsi zenu nyi wanaume, kuwaumbia wake. Na katika kuwaumbia wake, tena hakusema zauji, mke, azwaja, wake. Litaskunu ilaiha. Lengo na sababu ili mpate kutulia. Tufahamiane? Mtu akikutia pressure huko, ukienda nyumbani kwako unatulia safi kabisa. Tufahamiane? Sasa hapo ndio unataka uende kupata kutulia. Sasa unaona sasa kumesha kitumbua, kimeshaingia mchanga hapa. Usijikalifishe kiasi kwamba itakuingiza kwenye maangamivu. Amekuja mtu mwenye uwezo zaidi yako. Na wewe umejaribu njia zote, uwezo wako, ufasaha wa kuzungumza, lakini haukueleweka. Kwambia nani nataka kukubali wewe ushuka moja. Tumeelewana? Sisi tunamtaka huyu bwana alikuja na madola. Sisi hatutaki pesa za Kenya sisi. Tumeelewana? Sasa mtu kama huyo, tunaweza tukasema huwezi kulazimisha nafsi. Kwa sababu ingelikuwa ni mke amemuoa. Yule ameshamiliki. Imeshafungwa ndoa.
Kisha wazazi wakaja wakasema tunataka kumtoa binti yetu kwa sababu amekuja mtu mwingine wa wewe mke wangu. Haiwezekani. Kwa sababu yuko kwao, hauwezi kumtoa pale kwao. Sasa ni muamuzi wa ule binti sasa. Sasa ningekuwa wewe Samira ungefanyaje? Mimi naona ningebakia na msimamo wangu ule ule. Unategemea na moyo mahali umeelekea. Kwa sababu unaweza kuwa unaenda sehemu ambayo haifai. Kweli ule mtu alikuwa maskini, mfuko wake ulikuwa kidogo, lakini ana utajiri wa nafsi. Yaani anaweza kukumiliki, ukawa na furaha katika maisha yako na yani ukapitiliwa mpaka yani mkakuzana pia mkafika mahali. So inategemea na nafsi ya mtu. Kwangu mimi naona ningeenda tu na yule ambaye. Na katika hili swala shekhe, kabla sijamaliza maneno yangu, hilo swala sasa, mfano mimi nimekwenda, nimekataa, nimethibiti yani simtaki yule ambaye alikuja na mfuko wake wa kujaja. Simtaki hata kama na madola zinakaa vipi. Nikaamua mimi kumchukua yule ambaye nilikuwa nimependana naye ama nimeahidiana naye, nikamchukua nikampeleka kwa kadhi na tukafunga ndoa. Badala ya yule wali wangu yule mzazi, mabi nikachukua mjomba ama ami ambaye alikuwa ananisupport. Vipi swala hilo? Wallahi mtu akifanya hivyo kwa ikhlas. Naam. Ndio ile Mwenyezi anasema yughunihimu Allahu min fadlihi. Tayeb. Mwenyezi Mungu huwatajirisha kwa fadhila zake. Mhm. Watu wangapi wameelewa kwa sababu pale kipo. Tayeb. Baada kuolewa hakukaliki. Imekuwa ni nyumba ya kala moto. Tayeb. Tumeona? Sasa tunachoangalia ni ikhlasi. Mhm. Tunachoangalia ni sehemu ile unapoenda kuna misingi ya dini. Tayeb. Tumeona? Mhm. Na wala hata mtume aliposema mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mhm. Sawa? Mhm. Mwanamke aweza kaolewa kwa uzuri wake. Tayeb. Aweza kaolewa kwa mali zake. Aweza kaolewa kwa ukoo wake pia. Ndio bwana. Aweza kaolewa kwa dini yake. Mhm. Lakini katika hizi sifa zote nne, tatu zikaweka kando, moja ndio ikapasishwa juu, ndio bora zaidi kuliko hizi zingine ngapi? Hizi tatu. Akasema fakhtar bi dhati dini tarbati yadak. Mchague aliyo na dini, kwa sababu aliyo na dini atajua jinsi gani ataweka kizazi chako katika position nzuri. Na ataweza kuswali pasina yeye mwenyewe, atajua wakati wa swali umefanya nini. Umefika. Sheria za Mwenyezi Mungu ni zipi? Unaona? Na ndio maana hata nijikorofi duniani yote. Akitaka kuoa, unakusikia anauliza, "Eti ni sehemu gani kuna binti mzuri ni muoe?" Sasa wale uliowaletea ukorofi kule ndani umeshawasahau wale. Tafahamiana? Kwa hiyo utaona Uislamu unajenga katika misingi ambayo kwamba yenye kuwaleza watu katika uzuri. Sasa huyu binti ameona, huyo kweli amekuja na dola zake. Tayeb. Hata nikamtisha dola milioni moja. Yeye atalipa tu kama ni shilingi moja. Lakini sasa ni lazima fatadabara aqiba. Tunasema idha aratta tafala amran fatadabara aqibatahu. Ukitaka kufanya jambo, liangalie mwisho wake. In kana khairan famudhu. Wa in kana sharran fantahu. Ikiwa kuna khair ndani ya hilo jambo, niende. Tafahamiana? Mtu anaweza kaja na senti zake na kweli na khairi. Tafahamiana? Hana ubaya na dini yake na akhlaki zake. Lakini sasa ameona, unajua katika kupenda unaweza kushtukia mtu ametoka Ulaya akaja kwa Kenya kwa shida. Kwani Ulaya hakuna watu? Ndio ni masuala ya kuja na riziki. Na mtu kitamkiwa jambo la mfano mimi nataka kukua ni rehema pia. Watu wangapi ambao kwamba toka zalio hajatamkiwa. Tunaamiana? Nataka kukuoa. Kwa hiyo jambo kama lile, ule binti mwenyewe ndio atakuwa na uamuzi. Pamoja na huyo amemkatana umaskini wake. Mimi naona roho yangu nimefanya nini? Sasa kuna wale wanatolewa talaka. No. Lakini unapata talaka zile zinashuka kwa mkono wa mama, wazazi. No. Alafu unapata wale wazazi badala tuseme pengine alitolewa talaka 300,000. No. Sasa badala ya kumpa zile talaka binti yao wakazitumia zile talaka. I'm sorry. Kwa samani wakazitumia zile mahari. Naam. Sasa amemtolea mahari 300,000 zika wanampa mzazi kwa sababu yeye ndo anakuja anapatiana binti yake. Sasa kumpa ile mahari au jampa yule binti wakaitumia wao. Akamwambia mchumba wako alikuja hapa ametoa talaka, lakini unajua unakula hapa unafanya nini, kuna sherehe, tunalipia nini chakula ya watu kuja kula. Hiyo inafaa kweli? Ta. Hii mambo ya chakula na nini ni katika mapambo ya kupamba sherehe. Si katika sheria. Tumeona? Kwa sababu katika kuoana watu wanaweza kuoana bila hata chakula.
Sema tu misemo ya Waswahili mtaani, mtashika adabu. Unachofahamiana? Kweli kabisa. Fulani kaolewa hata maji ya kunywa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni sasa kaolewa harusi kama ile, lakini tuangalie sheria ni gani? Kwa sababu katika sheria ni kutolewa mahari, kusome khutba. Naam. Sawa? Washikanishwe watu kama hawa, huyu aridhike na huyu aridhike. Huyu aseme nimekubali kumuoa huyu na huyu mke nimekubali kuolewa na huyu. Na huyu. Jambo hili limepita. Sasa yale masuala ya kusema sasa mbwembwe, mapilao, mabiriani. Lakini ndo tamaduni zetu kabisa. Wewe utakubali kweli uolewe tu kuja na mbwa tu kuna jambo niliolewa. Lakini watu hawajakunywa hata juice. Wanasema wabahili wale. Kweli wallahi. Sasa ndo nakwambia ndio maana nimetanguliza. Kwa mambo ya uswahilini hautopona. Kweli. Tafahamiana. Vile ule binti alivyo mrembo vile. Hata ndazi. Jamani. Kaolewa bure. Hata kikombe cha kahawa chungu hakuna. Jamani. Tafahamiana. Lakini ni vizuri mtu akajikakamua angalau. Kweli kabisa. Eh? Akasibaziba hizi aibu ndogo ndogo. Wanasema wakati mwingine umaridadi huficha na shekhe, katika swala hilo la mahari kuna mfano maybe nime huyo mtu amenipenda sana ikatokea labda amepata fununu fitina huko nje na kesha nilipia mahari kabisa, yani kesha maliza yeye na akashamaliza pia zawadi kasha akashalipa kila kitu yani mpaka ile harusi nini mavazi yangu, siku ile ile ya nikah kageuka kwa sababu ya fitina, maybe ameambiwa labda msichana mwenyewe hana ufalme wake. Tunaelewa. Naam, naanisha. Ikatokea swala hilo. Naam. Akasema basi mimi simtaki huyo. Siku hiyo hiyo ndoa nikaa haijafanywa. Yeye amepambwa, mke amepambwa. Lakini kaja akasema hapana. Mimi huyu mke mimi simtaki. Itakuwaje swala hilo? Mshambali sana. Na kuna mengi umetokea kama hayo. Kweli yamo. Kuna watu fitina kwa wao ni kama maji ya kunywa. Kabisa. Yaani bila kufanya fitina au kuleta balaa mtaani asikii raha. Tunafahamiana? Yametokea mengi kama hayo. Sasa mtu kama huyo ameshatoa mahari, ameitoa kila kitu, sherehe imefanyika, imebaki tu isome hutuba ya kubali na mwenye kuolewa akubali. Mara bwana. Huyo. Yana sio mjua huko hapa mtaani. Kweli. Tunafahamiana? So ule ule mwanaume akabadilika. Ni haki arudishwe mahari yake. Naam. Wala sio mwisho wa maisha. Na vipi kama utakuwa umeshazitumia? na wengi wametapeliwa kwa njia hii. Umeshatoa pesa, labda simu ulipotoa pesa ni mhitaji na. Tunafahamiana? Ile pesa toka siku ile uitoe tu ilikuwa ni maasalamu. Imeninuliwa nyama, mtu alikuwa haja kula nyama kuanzia from January to December. Anasema ngoja nifunge mwaka na nyama kwanza. Tafahamiana? Alikuwa hana fridge, amenunua fridge, amenunua viti. Maana ukija wewe mwenyewe ukalia viti za zile pesa zako. Lakini kuna wale wale. Tafahamiana? Ni hiari ya ule mwanaume, lakini akisema bana mimi nataka mnirudishie pesa zangu, zitarudishwa hata kama ni kwa deni polepole. Tafahamiana? Kwa sababu wale watu wameshatumia. Na ukisema walipishe hapo kwa hapo haiwezekani. Sasa watakupa kutokana na uwezo wao. Na shekhe, naweza tumia maybe mahari yangu mimi kumpeleka mzazi wangu labda Hajj. Naweza kuwa mtu ametoka mashallah amezitoa. Akatoa pesa vizuri. Na labda siku amini. Na labda sikuhitaji hiyo. Labda nimesema 500,000 lakini katoa zaidi ya hiyo. Kwa sababu ya mapenzi yake. Naweza achukua ile mahari. Amini. Chini hiyo tumeshakufundisha. Sasa vipi? Tumeshakufundisha pahali. Mimi nitakwambia bwana. Mimi nataka 1,300. Naam. Kumbe yule mtu aliyemtajia, alhamdulillah. Kashiba. Anazo. Kabisa. Akasema sasa sikiliza. Acha 1,300. Mimi nitakupa 1,500 na nitakupa gari ya kutembelea. Kabisa. Tafahamiana? Mambo kama. Na mambo ya mama yake alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa kwa India anafanya matibabu. Akasema na matibabu ya mama yako siulize. Lolote litakayotokea kwa hiyo mimi. Tafahamiana? Pia yafaa. Wewe umepewa mahari. Mahari imekuwa nyingi kwa sababu mashaallah ngoja nitabaru kukumpea kwa mzazi wangu. Ni neema kubwa sana. Yaani nichukue nimpeleke mzazi wangu kutumia hiyo mahari kumpeleka Hajj. Naam, yafaa yafaa. Yafaa. Kwa sababu hili limeshakuwa ni haki yako. Sasa ikiwa ni haki yako unaweza kuitumia vile utakavyo. Mashaallah. Usisahau. Sasa kuna wale ambao unajua siku hizi wanaomba kukutolea talaka. Sema hasa hasa kukulipia talaka nyingi. Sasa kuna wale ambao wanaitabia kisha kutolea talaka pale ushafika katika himaya yake wana ile tabia kukusimanga.
unafanya kitu anakuambia wewe nilikulipia mahari, wewe nilikununua. Kwa hivyo tabia kama hizi katika Islamu sidhani ni nzuri, manake kuna ule dada ambaye alikuwa amelipiwa mahari ndio ameolewa na mwanamume wake anajiweza kweli. Lakini huyu mwanamke hana raha. Kisa kila siku akifanya makosa kidogo anambe wewe nilikununua, wewe nilikulipia, anamkumbusha. Naam, naam. Matatizo kama haya yako. Na wengine acha wanavuka mipaka hata zaidi ya hapo. Maana mshenzi mkubwa wewe. Wewe ulikuwa na mwili huu wewe? Kwa nini ulikuwa unalalia ngozi wewe? Ile ni makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata watu wakishikana washikane kwa uzuri, hata wakiachana waachane kwa usalama. Tunafahamiana? Hata kiwezekana muonyeshe ule ungwana, hata kama ulikuwa kuna vitu kadhaa minani, waambia leo umetokea dharura, sasa tuweze tukaishi na wewe. Chukua kina unachokitaka katika hiyo nyumba. Tunafahamiana? Kwa sababu ameishi na kuna wema amekufanyia. Hata ukasema mimi wema gani nimefanya? La, ni uongo mtupu. Kuna wema amekufanyia. Hawezi kugeuka. Mwenyezi anasema hata vitu tulivyowanunulia wanawake tusiwanyang'anye. Makosa. Labda pengine ukihofia kuwa vile vitu itakuwa sababu ya kufanya navyo maovu, ndio pale unaweza kumnyang'anya. Na Sheikh, swala la mahari. Wasomali wanaita kutab jamia. Tuende hapo kwa Qurani sasa. Kwa sababu mimi nataka kujua tena isikie, sijaisikia vizuri. Kutab jamia. Yaani tunajifunza na sisi kisomali. Unakuta yani full Quran, the whole Quran. Na okay. So unakuta mtu amesema mimi mahari yangu nataka ikue kutab jamia. Akaya uko mehifadhi Qurani nzima. Sasa sielewi, ndio nilikuwa nataka kuuliza Sheikh. Katika swala la kutoa mahari kwa kitabu chenyewe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuchukua kitabu kumpatia huyo mwanamke au kukaa kumsomesha ama tuseme vipi? Baada ya kusoma kuna kule kupeana kitabu yenyewe kama mahari, ama uchukue mahari, uchukue hiyo kitabu yenyewe uipeane sadaka. Ningetaka kujua ukishataja neno kutab jamia, yame hiyo the whole Quran, what is next? Because the whole Quran na lazima kipeanwe na ni deni na ni so tutaitoa kwa njia gani mahari hii? Mwanza wanakuwa jisikubali. Astafuma, wapo watu wanakubali. Lakini unajua kwenye mtu anapokuambia sijui utoe Qurani ndo mahari yake. Unakuta mfano wewe umekaa kabisa sehemu, unaulizwa mahari yako itakuwa nini? Anakuambia mimi the Holy Quran, that is, I mean lakini niulize kama una Quran kwenu nyingi tu, yani hata kunile ya kwako kabati zimejaa, mbona unataka nyingine? Naam, nilikuwa nacheusha tu, nacheusha bongo. Nataka tu Sheikh atafanulie. Naam, hapa ni makubaliano kuwa hiyo ni katika kuonyesha ile tawadhu. Si eti kutoa labda uonekane ufahari, uonekane mbaba aliolewa. Unajua kila kitu kinatokana na ikhlasi ya mtu. Tunafahamiana? Na isiwe siku yoyote labda mkaifanyia sheria ile Qur'an. Kwa sababu ikiwa kweli mtu amekubali mahali yake ni Qur'an. Unafahamiana? Unaweza kukubali kama ile Qur'an, kama thibitisho ya kupitisha tu, ionekane alitoa kitu chochote. Unafahamiana? Au mtu anaweza kusema hii mahari pia nitakusomesha. Kwa mtu anaweza kusema mbani, mimi kwa sababu alhamdulillah I have knowledge. Naona? Anaweza kusema mimi naweza nikakufundisha hii Qur'ani kiasi fulani au nitakusomesha sura fulani. Ni makubaliano yao itafaa katika sheria. Tumefahamiana? Japokuwa kuna wengine wanazuoni wengine wanasema haifai kwa sababu siku ikitaka kurudisha ile mahari atatoa kiwango gani? Kweli kabisa. Tumeona. Sasa katika kipindi iliyopita kuna huyu anasema ati sasa yeye ni swali yake kipindi iliyopita kwa anasema kwamba aliolewa. Sasa hakujaliwa kupata mtoto. Tayeb. Waka divorce wakaachana kampa talaka yake. Lakini sasa alipoachana yule mwanamume anadai talaka yake, lakini anasema katika kipindi iliyopita mwanamume anadai ile mahari yake. Kwa sababu amemtaliku mwanamke na huyo mwanamke hakuweza kupata mtoto. Na anasema katika kipindi iliyopita ilisema huyo mwanamume ana haki ya kuitisha talaka yake. Sasa huyo mwanamke anauliza
Na mimi jinsi alivyonitumia na kwa vipi? Maana yake mimi alinioa nikiwa bikra, atanirudishia bikra. Alikuwa na ufalme. Imetokea mambo kama hayo, matatizo kama hayo. Mm-hmm. Ikaonekana sasa mwanaume hakuzaa na huyu mwanamke. Mm-hmm. Lakini mwanamume anamwacha huyu mwanamke. Mm-hmm. Kisa hazai. Tayeb. Sasa hapa kwa sababu huyu mwanaume kinyume ya kupatikana kuzaa ameshamtumia. Tevamiana, mm-hmm. hapa kuna kujakurudisha na mahari. Tevamiana, mm-hmm. hakuna yule mwanamke sasa mrudishie mahari. Mm-hmm. Labda pengine kama yule mwanamke amesema, ah, wewe mwanaume nuksi, akajivua, ndo anaweza kumrudisha nini? Mm-hmm. Mahari. Lakini huyu mwanaume mwenyewe ndo amefanya nini? Amemfukuza. Kwa hivyo unamaanisha mwanamke akijitoa lazima alipe mahari. Naam. Mwanamke akijitoa katika ndoa. Yeah, inaitwa khulu katika sheria ya Kiislamu. Inakuwa vipi shehe? Kwa sababu labda nimetoka kwa mume wangu ananisumbua mimi, ananipiga mikono. Naam, sheria ya taraka kwamba mwanamke kwanza kuomba taraka. Ni laana. Tayeb. Kuomba taraka pasina sababu. Mm-hmm. Na wale wanaume wasichukulie ni advantage. Unajua kuna wanaume wengine wanataka kaa kwenye TV pale nasema unasikia shehe anasema hapo hapo. Wangu njoo usikilize usha anavyozungumza. Mwanamke kuomba taraka ni laana. Mhm. Tumeelewana? Tayeb. Lakini mwanamke pia anaweza kuomba taraka. Tayeb. Ikiwa misingi ya yule mwanaume haifahamiki. Mhm. Kuna visababu vingi sana. Mm. Labda wewe mwanaume masharati kupindukia hataki kukoma, labda ni mleve hataki kuacha unani, mambo mengi ya kuchungumzima. Au kama vile ile tulizungumza wiki wakati ule. Tumefahamiana? Tayeb. Ameiva majisuti yake, nini? Mm. Lakini apande mlima. Kabisa. Tumefahamiana? Mm. Sasa yule mwanamke amejaribu matibabu, mwanaume sana sikiliza. Ukitaka kaa, ukitaka. Tayeb. Sawa. Mm-hmm. Ule mwanamke anaweza kaenda kwa kadhi akasema bwana huyu mwanaume simtaki. Mm-hmm. Kwa sababu kuliko niende kinyume na sheria. Mm-hmm. Nataka taraka yangu. Kweli. Kuna mwanaume mwingine anakuambia mimi najua kuoa sije kuacha. Kabisa. Unafahamiana? Tayeb. Mwanamke yule anaweza kafanya khulu. Anaweza. Mm-hmm. Sawa, kabisa. Lakini kuna hizo tabia za squeeze. Mimi ni mwanamke mwingine. Ulinipa shilingi ngapi? 50. Na kuongeza ni sadaka juu. Sadaka tajiri. Sio kuna hizo tabia za squeeze. Sijui mimi nikitaka kuolewa, nakuja niambia natengeneza nasema Samira. Unajua tabia sana iko na hao watu wa wenzetu wa Kristo. Mm-hmm. Sasa wanasema ama hata sio Islamu tena na kutumia kadi nini na kwambia tufanyeni mchango wa harusi. Sasa mimi, unajua kufanya mchango wa harusi sio mbaya, ni kitu nzuri. Mm. Lakini tuseme mimi naenda kuoa na kuja mbele Samira, mimi nataka kwenda kuoa, pengine Abdulrazak anakuja mbele Samira, nataka kwenda kuoa lakini hela sina. Naomba unilipie hiyo mahari. Mm-hmm. Sasa mimi nasema nakuaje vipi unaenda kuoa kama mahari yenyewe na kushinda kulipa? Si pengine uache tu uende ufanye kazi. Mm-hmm. Kwa sababu sasa Samira anaweza kukulipia, seti hana. Mm-hmm. Anasema mimi nitakulipia tu nenda kaoa. Lakini mimi nasema pengine mtu kama huyo bado hajakamilika, rudi kwanza afanye kazi, tengeneze hela ndio enda kaoa. Na ndio maana mtume akasema ya mashara shababi, man istata'a minkum riba. Atakayeweza kumiliki mwanamke. Mhm. Tafahamiana? Si kuoa tu mlete mtoto wa watu pale funga haziishi. Unasema tumeenda huko kwenye funga na bidao. Funga ya dahari. Tahara tumefunga dahari basi. Hata futari hakuna. Yes, sir. Tafahamiana? Mhm. Ni kwamba yani mwenye kuoa ni lazima, na hilo ni changamoto ambayo kwamba linakumba baadhi ya vijana. Mm-hmm. Hawataki kufanya kazi. Hawataki. Wavivu, tunafahamiana. Lakini si kumkumbuke kuna leo na kesho. Tayeb. Kuna jamii nyingi itakuhitaji. Mm-hmm. Tunafahamiana. Mm-hmm. Kwa hiyo tunaweza tukasema huyu mwanaume pamoja kwa atasaidiwa. Kusaidiwa kukataliwi. Anaweza kusaidiwa. Mm-hmm. Lakini na yeye afanye bidii. Mm-hmm. Na kutafuta riziki hata kama riziki yake ni imepangiwa kiongo cha chini, lakini ana ile kufanya bidii angalau hata mke mwenyewe akimuona tasema mashallah mume wangu jaribu, lakini ni vile mambo tu hajafanya nini. Lakini sasa wewe mwanaume blanketi na wewe kwa nini mimi kutafutiwa? La. Shehe, kuna hii ndoa za ughaibuni. Na utakupa mfano, na rafiki ambaye kaletewa na babake. Sasa babake yuko ughaibuni. Kawa na rafiki ambaye anataka kuoa, akasema mimi nina binti, nataka uoe binti yangu. Msichana hajamuona. Labda kuona kwake ni hizi mitandao tu, Facebook, nini, vitu kama hivyo.
ikatokea yule mwanamume yupo naye baba kule, akamlipia mahari, akamlipia mpaka visa, safari yote, harusi, akafungishwa ndoa kupitia simu. Yaani msichana yupo, msichana amekubali kwa kuwa baba akasema, kwa sababu hizo ndo ndoa ughaibuni. Sasa mambo kabisa. Ngoja tutafanya hivyo, tuko Marekani huko, tuko Kenya. Ukifika tutamwambia nimetoka hapo. Kabisa. Ikatokea yule jamaa akashalipa kila kitu, lakini ule baba mzazi katoka upale ughaibuni kaja Kenya kwa jina kuwa anaenda kumchukua mwanangu, kapotelea kabisa. Msichana hana habari kuwa mume yuko wapi, hajawahi muona, visa imepotea, passport ndo hivyo. Amefungishwa ndoa, ana ndoa kabisa. Amefungishwa ndoa vizuri kama wengine, bado kuletwa tu kuchukuliwa kuletwa. Kwa maisha amefungishwa ndoa bila yule mwanamke kwa hapo. Yeah, bila yeye kuwepo. Sasa katika swala la mahari. Huyu mwanamke yeye amefungishwa ndoa. Naam, kwa mtaa mwingine kwa upande mwingine wa simu. Sasa ikatokea, naam, ikatokea yule mpeto anavelisha na vipi? simu yani makbul umeelewa? Okay. Ikatokea yule mwanamke hana kabisa, yani hajamuona mume wake miaka, ikafika mahali anataka kuachika. Akasema mimi nataka kuachika. Ndio atajitoa katika ile ndoa. Na vipi kusukusu swala la na baba amepotea, kumbuka. Kwa hiyo nikuulize, hao wamefunga ndoa kupitia zile online. Alafu kisha hawajaonana hata. Hawajaonana. Ndoa za ughaibuni. Unajua na ndio maana wakati mwingine sheria inasema ni vizuri watu wakutane. Kwa sababu ili kukitokea tatizo, ndio kujulikana ile tatizo nafanya nini? Itatatua vipi? Zinaweza kukwambia mimi natoka nje, kumbe natoka hapa Kikomba. Sawa? Toka nje, katana kadhaa, na ikatokea tatizo kama hilo umezungumza. Sasa tunapoangalia sasa huyu mwanamke amepata mtihani huo. Na yule aliyotoa mahali ile hana uwezo wa kumpata. Sasa unajua sio nia yake. Mwenyezi Mungu usamehe makosa ambayo kwamba haujakusudia. Tafahamiana? Na yule mwanamke anaweza kusema sasa ni mtendelea kusubiri. Kiota subiri, akiona subira ya kuweza kuwa hata ufuka mipaka ni sawa. Lakini akiona kuna kiwango ameweka anaweza kama vile mtu mwenye mume umesikia chombo kimezama, amepotea, lakini uko kwenye shaka baina ya kuwa yuko hai au alikufa au mtu aliyopotea. Unaona? Hukumu yake inakuja kama hapo. Hata subiri kwa kiwango cha miezi sita. Mwaka mzima hakuna. Anaenda kwa kadhi, anaifasihi ile nikaha, anakuwa sasa ni mtu ambaye kwamba anaweza kukaa ida, akikaa ida kimaliza anaweza kaa. Na vipi swala la ameolewa sasa? Naona fatu yakata kuruki hapo. Kwenye swali la mimi nasikiza kwanza. Nauliza hivi. Kwa hiyo mwanamume anaweza kumtolea pia mwanamke mahari ambaye hajaimuona. Sema uje unaambiwa kuna mrembo fulani mzuri. Sema wewe nakwambia hapa kuna mrembo fulani huko kwetu. Alafu ukatokea kumpenda kulingana na navomsifu. Alafu akasema nikakwambia okay unaweza kumtolea mahari. Alafu akasema sawa, ukatolea mahari lakini hujamuona. Inakubalika. Pengine mkapango utamua mwezi ujao. Inakubalika. Alhamdulillah Rabbil alamin. Hujamuona. Sheria. Sheria kama sheria. Kumuona imeboreshwa. Kumuona imeboreshwa kwa sababu gani? Ukiona wewe mwenyewe kusikia si kama kuona. Tafahamiana? Na haya matatizo yametokea. Kuna bwana mmoja ni rafiki yangu, siwezi kumtaja kwa sababu yuko kwenye vyombo vya habari. Akasifiwa na rafiki yake. Sema na mkiwa kumeoa wao, akasema nimeoa simu fulani. Sema mimi unaweza kunipeleka? Akasema mimi na shemeji yangu. Acha huyu. Yana nawaka taa. Akasema kweli? Basi. Bwana hiyo waulize wanataka mahari shingapi. Akatuma mahari. Akubaliana yule binti. Siku ya kwenda sasa kwenye ndoa sasa. Akienda kuangalia, Neymar ni yupi? Ndio huyo. Sala. Kumbe watu wasina. Mbona kijibili mbili kimo hiki? Sio zile sifa nizo. Ambiwa zile sifa nizo ambiwa ni opposite. Unafahamiana? Pale akasema,
Hapana. Ameahirisha. Ah, hapa sio mpenda. Pigeni huwa mimi sio hapa. Sasa ikiwa huyu yafaa lakini akifika kule akasema man eh nilivyoeleza si hizi sifa. Ana hiari. Ya kukubali au sikubali. Tayeb. Naona hikataliwe. Na anaweza kujitetea kwa mimi nilisifiwa tu. Lakini siku hapo kwa hivyo anaweza akachukua ile mahari yake ama kama akishatumia zambia sawa ni tuje kaeni na mahari yenu na kuna sema labda hata kimuona kuna sema anaweza unajua kuna wengine wamevaa nikabu sheria ataweza kukaa na mahari wake hapa na ule mne akamkagua baadhi ya viungo ambavyo kwamba anaruhusika sheria kumuona. Hapo sasa kwa viungo. Kwa hiyo nakubalika mwanamume kumuona mwanamke tuna dakika 3 tu zimebaki sasa ni ile la salamu. Hapo sasa ningependa usiongeze ningependa kukuuliza hiyo swali yako. Mwanamume anaruhusiwa kumuona mwanamke kabla hajamweni anakwambia toa hiyo nikab ni kuone geuka hivi. Inaruhusiwa? La same zinafaa kwa sheria. Kama sembe kama vitanga vya mkono, uso. Lakini seti kifua kiko vipi? Vipi nywele? Nywele labda wewe unapenda urefu wa nywele mpaka kama sheria nywele kama kuna mahrimu unaweza kusema sema mbao kwamba si ajifungue mzima. Sema mbao kwamba unaweza kuziona tu kiasi basi. Wengine sikuwa nasema sawa, geuka nyuma ili kutazama. Inakubalika. Eti katika ni kuone hakuna masuala kama hayo. Nikoro inapanga. Inakwenda na. Kwa hiyo maybe Samir ungetolea mambo yako ya yani unafikiria nini kuhusu mahari na pia shehe ndatamalize. Mimi nina mambo mawili kuhusu mahari. Kwanza napinga. Mahari sipunguzwe. Kwa wanaume kujitahidi. Naona shaka wanicheka. Anyway, kwa wanaume kujitahidi. Pili, nakataa. Yaani nakubali, sorry, nakubali kuwa mahari ipunguzwe. Kwa wanaume wapate chance wengine kupata kuoa. Yaani swala lote la mahari tafadhalini tupunguze. Sio tupunguze basi 10,000, 5,000 hapana. Angalia uwezo wa mwanamume. Kisha uangalie jinsi gani anaweza kukutolea ile mahari. Kama yeye range yake ni 50,000 and above, mweke 10,000, 20,000. Yeah, usimpeleke juu 1,800,000, wewe mwenyewe 1,800,000 uweze ipata. Sio vizuri. Dini ya Kiislamu inafaa tuweze kuhurumiana na tuweze hata wewe kama anavyotamani kuoa, wewe pia unatamani kuolewa. Kwa hivyo turahisishe ndio tuweze kujaza umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh unasemaje kusomba? Mimi kwanza nitasalimia wote wanaoangalia kipindi hiki na kuwapongeza kwa kutuvumilia kutuangalia kwa wakati huu. Na Mwenyezi awape moyo kama huo. Na saha yangu ni kwamba watu wafanye wepesi ya wa mahari. Wasijaze mabinti ndani ya manyumba kama store. Binti ameshakuwa mfanyie wepesi. Wale usianze kuuliza wewe kazi yako gani? Ah, mimi mvutaji mkokoteni. mkokoteni akatafuta mvutaji mkokoteni wenyewe. Ah, wewe kazi gani? Mimi kazi yangu kufundisha madrasa. Ah, mtoto wangu atakula alifu na be. Ndio katafuta alifu na be. Tumeona. Kwa hiyo wazazi wenye kuoa na wenye kuolewa wafanye wepesi tuangalie dini inatuelekeza nini. Tufuate dini, tusifuate yasiyo kwa ya dini. Yangu ni hayo. Kama mlivyonisikia inshallah. Yaani mimi sina mengi ya kuongezea, ashasema Samira, ashasema Shehe inavyotakiwa. Samira ningependa kuwashukuru sana kujiunga nasi. Wanasema kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tuungane tena Ijumaa ijayo. Nilikuwa naitwa Fatma Yakub. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.